Hali ya iwati ya Ford Foundation. Ungano wanate wajiri walimu wawe na subira. Siku ya kukata na shoka hapa shulene. Anda wala nami kuanzia sasa hadi tamati na wala usibahanduke. Bahando, bahando, mie na pami kaka Masharon Sergon. Watu watu wa mawaziri wapya tupate taarifa hii kwa kina kutoka kwake Marjan Abdullah. Takriban wiki moja baada ya Rais William Ruto kuvunja baraza la mawaziri.